Vijana wa Kiislamu, ngoja nikuonyesheni namna mlivyoharibika. Nataka niwachane live. Watoto wa kiume mnavai. Hii ni haramu. Mwanamke anavai. Watoto wa kiume unavaa nini? Watoto wa kiume mnavai. Achende deseni wavae. Watoto wa kiume hii mnavaa. Mimi nawachana live leo. Kama unayo please vua. Watoto wa kiume mnavai. Culture. What the meaning of culture?